have your seat. No, we can't. We love you so much. We love everyone here. Etu enda mudu wothe haha. May God bless you. Na kaya murathime. I'm Isaac Kenywa. Eta wo Kenywa. And I love Jesus. Ani enda mwathani. Because he is good. Todu ni mwega. And I thank you everyone here. Na ndiracokeria ngatho mudu wothe. For coming here. Ni undu wa guka. That you may receive the word of God. Nigetha mwamukire uhoro wa Ngai. Everybody who has participated. Mudu wothe wanyita itemi. May God bless you. Na yaro murathima. May God bless the pastors. Na yarathima tungateria guku. We respect you so much. Because without unity, the enemy is going to do destruction. But with the unity, the kingdom will be established. In the name of Jesus. Tunapenda sana watu wa Garingiro. Tuende watu wa Garingiro. Na watu wa Garingiro ni watu wa karimu. Na watu wa Garingiro ni watu wa tana. Nilikuwa na mzee mmoja na nyuki. Nidari na mdhuri yomwe na nyuki. Hapana, tulikuwa naye juicy. Bwanaisa sifiwe. Amen. And then akaniambia hapa kulikuwa na barabara moja. Akaniambia akimwela haya jira yari haha. Na watu wakipita hapa. Na ndo maagira haha. Walikuwa na simamu wanakula nyama. Na ndo ni mari yaga nyama. Kwa hivyo tukitoka hapa bila kula nyama ni makosa. Kongo. Tuki magoko tutarita nyama atukete vya goko. Amen. Bwanaisa sifiwe. Amen. Tunashukuru Bwana sana. Leto lago shaka imuno. Na nimeona kijana rafiki yako amepita hapa na gari. Una moto joe watu kana gari haha. Napenda sana ni maeti sana. Ni muri wake. Bwanaisa sifiwe. Agosho mwadhani. Tuko hapa Garingiro. Tui haa Garingiro. We were coming to wind up this meeting. Tuokite kurekiriria. We wanted to speak a word of blessing. Tunaenda kweli ya kiradhimo. Na tuseme ya kwamba Yesu ni mzuri. Na tuyeje. Yesu ni mwega. Na mambo amena otega miata. Na maudu maneka gani mama gani. Mwibaji moja meiba mesema. Unyo mwe ingeti ya kauga. Yeye anatenda mambo. Yore eka ga maudu. Yasiyo tenyo na mwanadamu. Maudu mateka goni mudu. And Jesus came. Na Jesu wageoka. That he make everyone a child of God. Negeza atue omudu mwana wagai. Bible inasema. Kereka nero kila uga. Yesu alipo kuja duniani hii. Hetereo kile goko hodhe. Kati ya mambo mengi alitenda hapa na kazi alikuja kufanya. Then wama udumalea maleza eka gana maleza. Moja yapo ni kufanya watu wawe watoto wa Mungu. Udorea wafateka gane wago tuwa dosya na shaka. John chapter number 1. Johana wa muhorio emwe. Kwanzi hapo 3. Kuwabia idato. Alisema watu wa yomu wa mimi. Ate aleo the mambo itekia. He gave them power. Akemahe hinya. The power. Hinya. To become. Goka. The child of God. Gotuweka chena shaka. Griki nasema. Ke griki uga. Exosia. Exosia. Exosia ni kusema nguvu ya kufanyika. Exosia na ke hindi ni kuwa. Hinya wangu. Ni nguvu ya kubadilisha. Na hinya wangu toka nula. To change everything. Kwa chajia kila kila. Hile tunaweza chukua imawe. Ole toke higare. Kusele kabisa iwe unga. Tolete yere tuweke motu. Utafute mawe ukose. Uchari yere higa ole. Exosia power. Hinya wa exosia. Wakubadilisha. Wakoga lula. Na mina ulisa. Na nina nilori. Kama alikuja kufanya watu wa watoto wa Mungu. Agikolo kile kutu wa ndoshia na siya. Na ni wale ambao wa miamini. Na ni yale mete keji. Beeni kwani walikuwa watoto wa nani. Kaya hau bere mare ma. Chokari. Siulize mwenzako. Beeni walikuwa wa nani. Kaya doshio matareisha na mare u. Wewe umejibu vizuri imesikia. No chokia wakandida. Hei walikuwa wa huyo. Mare ya mwena osho. Wana Yesu asifiwe. Agosho Jesu. Bible inasema. Biblia kauga. Ni kwa sababu Yesu. Netodo Jesu. Hakuwa nafanya watoto wawe wa Mungu. Nia tuweke siya nasiwe. Wasio saliwa kwa mapensi ya damu. Matasi ya reto newe diwadha kame. Ama mapensi ya mwili. Nati kanawe diwamwe. Ama mapensi ya binadamu. Kanaodo wa modu. Kube watoto wengine. Kube siya naigine. Ni wale wamezaliwa upande wa damu. Ne kube masi ya reto newe diwadha kame. Wengine ni mwili. Newe diwamwele. Wengine ni binadamu. Again, you do a move. Lakini Yesu alikuja. No, Jesu ni yoki. Abadilisha wote. Agarone ya shiote. They belong to one God. Makolo mareaka yomwe. Amen. Amen. Si munajua wale wamezaliwa kwa sababu ya damu. Na ni moya ya mashariko yomwe. Ni wale wakudumisha majina hapa duniani. Ni wale amalo magereo holowa di maudu makwao. Meherega na mitaratara hizi. Kira na do. Lazima hiyo jina iwe kwa hiyo familia. Hako wewe utakuwa chuko na alitore. Lakini kama hiyo jina ilikuwa na mapepo yake inakufuata tu. Na kama hiyo jina ilikuwa na mapepo inakushika. Wengine ni mapenzi ya mwili. Atge ndio holo wa mwili. Hii tusiana na watu wa pope pope na vijana moto ukiwaka kwa mwili. Tano huko na tuile tu tunaleka shukuru ndio holo wa mwili. Kwa class 5 na 4 na 8 na form 1.
Ohoro wa rakambe goche mukafo. Alafu kakitiza mchezo mchezo tubodi yoyo kubwa. Gada kada koko na kage kamuto. Na siyo kwa jiakoni mutoto. Na tiye tene dagatari. Mutoto huya kizariwa. Neka naga kwa kaka. Hampedi. Mwanoshe. Anakuwa rejected. Akari enalo haa. Wazazi wanareta shida. Asho ni makareta. Haa nao ni watoto walio zariwa kwa mapenzi ya mwili. Asho ni ari ambashi ya reto nudu wa mwili. Na wanafuetamo na hiyo roho tu. Na ni mau. Lopu magiro enalo hoa. Hata ukiona wewe joto ya mwili hawezi chidana nae. Jua kuna kitu baya maishani. Ukiona mwile ni okarana ya mwono menya hali kaudu kagula. Ukiona uwezi kimbia kanisani. Kerafu ni unapenda kurara una shida. Ukiona kanisani wa iguwa. Na usieke kuliza mama yako ulizaliwa na jia gani. Hiyo ni jia special. Wee dogadhi ukule hega. Suhishia mambo yako hapa. Wee hangira maku. Ukunye kwa Yesu. Oka hare Jesu. Akubandilishe. Ako galure. Utoke dani ya mwiri. Umerenu wa mwere. You become the child of the kingdom. Otueke mwana wa uzamani. Na wengine walizaliwa kwa sababu ya binadamu. Na angemashe rio noto wa mwere. Wengine wanasemezana tu wanakubaliana. Tumewana tupata watoto kumi. Angemagashe mani ya nako umeveve inge makagi ya mwana. Wanapata mtoto. Wana makagi ya shere. Na ni sawa. No sawa. Lakini kuna mambo inafuata hapa hawezi lizi mfamde. No, katakati kaote isho hati. Sasa Yesu alikuja alete hiyo watu wote wawe watoto wa Mungu. Yesu wakireo ya shio mbele. Lakini kitu moja kinahitajika. No, ni hava tiyo domwe. Believe in him. We take care of him. Accept Jesus. Omu we take care. Mukubali tu. We take care. Akubalishie maisha. Ako garurire. Nataka kuleta neno la Bwana kwa kifupi. Bila kulea uhoro wa Ngai. Nikubaliwe nisome na Kikuyu. Kielome na Kikuyu. Lefradi aliye ni Masai pale sijui kama taelewa hii lakini taongea na Kiswahili. Ole kasina antajua tutatafsiri. Bible katika Isaiah 61. Deni waifu kulea Isaiah 63 nemwe. Mstari wa kwanza. Mulaini wa pere. Bible inasema hivi. Yeah. Aterere. Roho wa Bwana ni Jehova ore igoro riakwa niondo Jehova ni ajitereje maguta hujageria aria atheni uhoro uria mwega ni andomete gohohanie ari athuve kungoro na ngahujerie ate andu aria mohetwo ni mohorwo onao aria mohetwo korokoro ine demere ati ni mahingoreirwo ona hujanagiria uhoro wa mwaka uria Jehova akonanio otugi wake ona wa mothenya uria wehakwe uria ngai witu akagera na ngero cia kwireheria ninge horageri aria othe mena keha nacio nao acio mena keha ndimatuiragia thi gia kungana kuu Zayuni niguo mekeire mbamutwe ithenya ria mohu na amani ne keha ni undu wa kumaitiria maguta ma gikeno ona amehereria ngoro nditu ni undu wa kumahumba nguo njega ya rugoco nigetha metagwo mitĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhaandĩtwo nĩ Jehova nigetha agocagwo Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na jina la Bwana lipewe sifa. Katika jina la Yesu. Amen. Baba tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Yes. Tunasema ni asante kwa sababu umetulelea kwa njia nyingi hapa. Amen. Na Bwana natukuza jina lako kwa sababu ya hili neno ambalo liliandikika miaka mingi. Ninaomba litimizwe hivi leo hapa Garimiro katika jina la Yesu Kristo tunaomba na sisi wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says. Kile kanalo kirauga. Jesus had been prophesied many years ago. Yesu ndiye alitoa miaka mingi. And one time he came on earth. Na hedemoni okirene. And he took the book of Isaiah. Na kerifu kile Isaiah. And he read that particular chapter. Na lo mire chapter otano. And it was recorded in the book of Luke. Na niande kirwa thino wa Luke. And the Bible says. That Jesus came for a purpose. Yesu kirena lego emwe. He came with a name. Okireno goreria. He came with an objective. Okireno ndualo. He wanted to come and perform something. Okagandigere kyodu. And not something is this. No ndusho ndugwe. That to come and bind the broken hearts. Gokaku hare mwamba mavujikate. Because their hearts that are broken. Todo borosho ne heju. You may be walking on your two feet. So kologetina magrume. But your heart is broken. No goro yaku ne heje. And the brokenness that you have need to be bound by Jesus. No ndusho heje to ndereva tawo. That is why no doctors in the past. Yase gotiere dagita. There were so many doctors. Ne kwale dagitari. There were so many diviners. Na ne kwale alandike. Walikuwa na wachawi wengi pia. Ona alogike. Lakini hawangeweza kufunga mioyo iliyofujika. Na matiga na kohoni ya goroishi. Loho ambayo imefujika. Goroni ya hindi netu. Inakuwala ni kama karatasi.
watanda kuthira watu ambao wazao zimeumia andorego chao inyenye hapo chini inasema auderauga sinakuwa ni muzito inakolo ni dito inakuwa ni muzigo inakolo ni murigo na watu wengi ambao wanatembea tembea Kenya hii na watu wengi maradhi zaidi wa Kenya ya hata so broken kocha osia na madena kulingana na mapenzi ya Mungu na kulingana na watu wa Kenya ndani ya roho niko kuna toka chemichemi za maji ndio wakoloneo homa na kama imefuta funjwa na koloneo doki hautaweza kupata maji ya uhai doki hata kuwa na uhoro mwega utakuwa na kiu ambacho hakipati kukaushwa na yeyote koloneo tano doki hata kuota hiyo hautaweza maji ya kukuletea ladha nzuri doki hata kuwa na maema koko na roho imefuta funjwa ngoro yako ni eti hii ndani anayefuta funja roho za binadamu sio pia ni koloshado mtu wa kwanza ni shetani mwingine ni binadamu mwenzako kuna watu wameamua kukunja wengine mioyo ukijaribu sana unaweka business ya madharo anakuja nasimama mbele yako anakwambia kwani ulikosa kazi ya kufanya umeamua kuwa mama mboga umekaa nyumbani anakufunja moyo mwingine nafunja wengine moyo shuleni okeneo kashukuru na vile uliamuka mapema kichwa yako imejaa uji moyo unafujika wazazi wamefunja watoto mioyo watoto wamefunja wazazi mioyo wafanyikazi wamefunja wengine mioyo mwajiri amefunja wafanyikazi moyo unafanya kazi na whole day ukata wela kumera usina kibarua ya saa mbili mpaka saa kumi wazia wei kile kine hoini mwajiri akifika jioni waki na hoini anakuuliza itongagea korea kuanzia asubuhi umelima tu hapa atakumara usina noyo na zile umejitolea na nikuwa kweli utani ukifudika moyo wakwe lagolo hapa upata mufu wa kutipu hilo moyo wae mundu wa wakonyitolea my life will be destroyed motorela wakonyogo ukana utaanza kunyamazia watu wa mabia sababu utaanza kutoka mlango ya kanisa unaingia kwa kirafu utaacha bibi yako kwa kitanda unaenda kugongaomba kwa neema utatorokea wazazi wako kwenda ukakunywa maji Jesus came that he may bind the broken heart mtu ambaye moyo wake umefunjika mawazo yake pia yameharibika hii watu wote mnaona wakifanya maovu wengine si kupenda kwao anajiona kikwenda wengine ukiona amekosa kuoga mwili wana mtu ana daraja mai wengine ukiona amevaa vile vile amevaa wana mtu akirani chungu si kupenda kwa wengi mtu sio na daraja ni kufujika kwa moyo mtu sio nile tadhayo ukiona watu wamekataa kwenda kanisani wana ndoma tena watawanyoa wengine ni kufujika kwa moyo watu wengine udhokio maana hata pasta kama mimi naweza kukufuta moyo unapotuka tena ni adoka ya tu hata bisha pana Hey, Abraham. Hey, Abraham.
Sisi tumekuwa na kokoto na mawe na majani kidogo na mchanga. Sisi tulikusanywa mchanga. Lakini wadada ni mfupa nyama. Very clean. Lakini hao walitengenezwa kutoka kwa nyama. Hiyo ndio tunawasikiliza. Ndio sababu tunawatii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Yesu. Wakati Abraham aliambia fukuza huyu. Endelea Abraham wewe ikato. Roho ya Hagari kafunjika. Awe mtu mwingine akitia roho kagoro. Moyo wake ukafunjika. Hagari roho yake doka. Afya ikamtoka. Akeweja. Akapewa mkate nusu. Akapewa chupa ya maji. Na akaondoka. Akaenda mpaka jangwani. Biblia inasema walikula mkate ukakwisha. Maji ikakwisha. Moyo ukafutika mara ya pili. Ikawa ni huzuni juu ya huzuni. Amefukuzwa na mfalme nyumbani. Chakula kimekwisha. Hana mahali pa kulala. Mtoto ako na njaa. Na mtoto analia. Roho ilikuwa imevunjika. Wakati moyo ulivunjika. Biblia inasema alichukua mtoto. Alikuwa analia. Mimi nafikiria alikuwa amemwimbia lala mbaya zote zikaisha. Akamweka mahali mbali na yeye. Lakini mimi ninajua wakati mtoto alikuwa analia, hata mama alikuwa analia. Maana shida zilikuwa ni nyingi, na yeye pia alikuwa na ufahamu, na moyo wake ukavunjika tu sana. Hana mahali pa kulala, hana chakula ya mtoto, hana mtu wa kukimbilia, hana mahali pa kurudi. Akikumbuka mahali walitoka, wakati walikuwa kule Ur, akaona hiyo nchi ya mbali, hawezi rudi kule. Mahali ametoka kwa Abrahamu ni mbali sana, safari ni too much, ameshoka sana, moyo ukavunjika zaidi, akalia sana. Biblia inasema sauti ya Mungu ikamunenea, akafunguliwa macho. Akaona kizima. Akaona lima. Akaona maji. Akaona maji. Mungu hakuchimba kizima. Kilikuwa pale. Lakini hakuwa naona. Sababu ya nini? Kwa nini? The heart was broken. Wakati moyo wako umefunjika. Hauwezi ona msaada wako. Wakati roho yako imefunjika. Unafanya kazi mingi. Unafanya hii. Unafikisha nusu. Unachoka unaanza hii. Unafikisha mwinuko. Unaanza kutukana watu. Unaanza kupiga bibi. Unaanza kupiga mzee. Unaanza kupiga wazazi. Unaanza kukimbia kwa pombe. Unaanza kujiuza mwili. Unakimbilia tumbako. Unakimbilia kubea. Unaenda kwa miraa. Unachukua mawoka. Mabaya. Si kupenda kwa wengi. Ni moyo kuvunjika. You need the voice of God. You need the God to speak to you. Yesu anakuhitaji kuongea na wewe. Akufungue macho. Akwambie all is not lost. Bado maisha yako. Atakufungua macho. Na utaona msaada wako hapo. Unaona kama gari hilo ni mateso. Unaona hapa huwezi faulu. Lakini ni moyo umevunjika. Kitu ya kwanza, kimbia kwa Yesu. Upatie roho yako.
Yesu. Katika jina la Yesu. Somebody say amen. What of the amen. Sema amen. Mwambie Yesu. Mahali nimefujika moyo. Ninaomba ukanikubu. Katika jina la Yesu. Mtu ambaye moyo wake umefujika. Hata maneno ya kuongea hana. Ona si wacha kwa kwenda ndani. Anaongea vibaya sana. Ashoka niangalia mno. Watoto wakipita sai. Semaje mtia sai. Wanauliza wale mko yote. Wanaulizwa mlikuwa mmeleta shai? Anajibu vibaya sana. Ashoka ni shia. Mzee akitoka kasini amekuwa ameshoka tu sana. Mzee au mawele. Hawezi atapewa hali nzuri. Hawezi ona hali nyaga. Hata maji ya moto hakuna ya kuoga. Ana maana kwa hiyo ni kwa sababu moyo umeumia. Mtoto mtumia korona hiyo mwingine moyo ukifungika. Atakula na hata shiba. Akole na Daudi. Atakuwa na shilingi 1000 lakini hata itumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wangekuwa matajiri. Hata ungemagera hicho. Watu wengi wangekuwa na maproti kama hizi. Watu wengi wangekuwa na vitu mzuri. Hata maandekeza madhe. Lakini wakati roho imefujika. Inaweza fujika. Noe we. Uuze ng'ombe wote. Uuze gari yako. Uuze shamba yote. Ufunge duka na uende nyumbani. Wacha mzee mlebo na utoroke. Otile mudhuri mwana no. Wacha bibi mlebo na uende. Otile moka moka kano. Wacha watoto wako na uende. Wakati roho imefunjika. Let me so much. Oh my. Ninaomba Mungu wa mbinguni aguse roho ya mtu ambaye amefunjika. Ninaomba mtu ambaye amefunjwa na biashara yake kwa moyo Mungu amguse sasa. Ninamkaribisha uwepo wa Yesu hapa. Yesu akashuka mahali hapa. Na wewe roho yako ambayo imefunjika. Ninaomba usifanye uamuzi wa mwaka mbaya. Usifanye uamuzi mbaya. Nimeona kijana ameenda mpaka university. Akaenda mpaka dadi ia. Akawa na girlfriend kule. Akaenda kachukua. Na wakaapua na upatano mzuri. Wakachupiana. Wakiambia ndogo. Lakini msichana akamkataa. Roho ile tuliyokolega. Roho yake ikafujika. Ye mwana wako wake nyoka. Alikuwa ameinvest too much kwa msichana. Ingeleza mbona wale moyo wetu. Aliamua kuchukua kamba. Akajinyonka. Akeita. Lakini safari ilikuwa imepiga ni kubwa. Ngomo hapo safari ya pekee. Alikuwa ametoka na sare mpaka university. Imagine pia ametina. Lakini mahali yao ilifujikia. Motorera wako adhi. Wazazi wakigojea graduate ni nyumbani. Ajaribu atolee degree. Anaweka hema ya maboresho. Anaweka hema ya maboresho. Ni vibaya sana kukubali roho kufujika. Leo uwete kila kona. I pray that your heart is not going to be broken. Nani na nyama zita sauti za shetani. Kone dao hodi ya dhaya mbega bewa shaiti. Sinazo futa roho za wa mama. Iliya shula ya ako. Sinazo futa roho za wazee. Iliya shina maila. Sinazo futa roho za vitana. Iliya shula ya ako. Sinazo futa roho za wafanyi biashara. Iliya shula ya ako. Somebody say amen. Amen. Katika jina wa Yesu. In Jesus name. Nimekataa kufutwa roho. Nimekataa kufutwa roho. Nimekataa. Nimekataa kufutwa roho na shetani. Lakini hili neno tunaongea. It will be there forever. You better receive the word of God. You better invite Jesus in your life. You better come close to him. He is going to bind your broken heart. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi najua kuna watu waliamua. Kuna mse rafiki yangu. Alitoka hapa kunaitwa Kemaria. Oh, Kemaria. Mahali Madera constituency hapo. Ah, constituency. Alikuwa na duka kubwa sana. Alikuwa na duka kubwa sana. Duka yake alene. Na ndio wazee wa kwanza kununua 504. Acho leo mabereri ya pito. Na huyo mzee. Mambo mzuri yeye. Akaendea na maisha. Akaje na motore. Lakini nyumbani kwake. Ah, kore ya moshi. Akafuta roho sana na bibi yake. Kama moto ni yake bora. Matiara nagariyo wega. Unajua ukikataa kusimama vizuri. Shetani akiingia. Shetani akiingia. Anaweza kukutumia. Na watu wamemwona.
Uhuru, angeliona Uhuru, kuna Thompson Force, akaweka pesa kwa mfuko, akasimama na nyuma, akarudi Rivers, akaanguka, watu wakapiga nduru, lakini mambo ilikwenda kwisha. Ni kwa sababu gani? The heart was broken. Usiwaambie mwenzako, usikubali moyo kuvunjika. Usikubali kuvunjwa moyo. Jipe moyo dada yangu. Jipe moyo ndugu yangu. Usivunjwe moyo. Najua kuna watu wa pikipiki hapa. Mtu ambaye ameajiriwa, unaitishwa 500 kila siku, lakini ukikosa unapigiwa maneno makali. Ukikosa kujipa moyo, itafujika. Lakini ukijipa moyo, utasema ni leo tu, ni leo tu ninapeleka zake, ni leo tu niko na ndugu yake. Sometime is coming, nitakuwa na tano. Wewe wageni maondo mega, jitabiri mambo mazuri, prophesy positive things about your life katika jina la Yesu. Yesu akasema na nimekuja niambie walio korokoroni wamefunguliwa, na waliofungwa wamepewa uhuru. Ni kwa sababu duniani kuna magereza mengi. Gereza sio tu Kamete, gereza sio tu Kimongo. Maisha ya gereza, maisha ya gereza ni maisha ya zero. Ukienda mbele unapata ukuta. Ukienda upande mwingine kuna ukuta na mlefu. Umezingirwa. Hauna freedom. Yesu akajua. Kuna watu wamefungwa. Na hakuna Mungu amekuja hapa duniani akafunga watu jela. Watu ndio wanafungana wengine. Askari anakuweka jela. Unakaa huko. Na jela kunaweza kuwa unacheka. Jela unaweza kuwa na marafiki. Korokoroni unaweza kuwa na keti chini. Hata kauari iko. Lakini ni maisha ya haina fisha. Unaweza kuwa uko ndani ya jela. Lakini hauelewi. Unaona ubali ni sawa sawa. Rafiki niko naye, ninaenda na hata kajua hapa, lakini maisha yako ni zero hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja iko anaitwa Samson. Wakati alishikwa akamolewa macho, Bible inasema alifungwa mnyororo. Kulikuwa na mawe makubwa kama hii, lakini zaidi ya hii ndio ilikuwa inazungushwa, inasiaga unga. Hakukuwa na vitu kama hizi tuko nazo leo. Sasa Samson kasi yake ni mtu akikuja na mahindi anaambiwa imefika, imewekwa ndani. Sungusha. Anasungusha mawe. Anaenda. Anaifuta. Na nguvu yake yote. Na minyororo. Anasagia watu unga. Anaanza kuandika ile leta inaitwa zero. Amen. Anaandika zero. Akaandika zero. Akisagia watu unga. Wanaenda anakula unga. Na yeye anabaki anangojea aletewe kaugali kidogo. Unafanya kazi ngumu. Kazi mzito. Kazi mingi. Lakini mshahara hakuna. Ni mtu aliye gerezani. Unatoa jasho. Hata kukula unashindwa na kula. Hukuli. Ni mandazi mbili na shai. Mandazi machoma meri. Unarudi pale. Unafanya kazi mzito. Mifupa ndio hiyo. Lakini. No. Mshahara. Hakuna. Unafanya watu wengi biashara mingi. Watu wanakutumia. Wanajitajirisha. Kama wale watu wanauza madawa ya kulevya. Wanaenda na magari.
wakubwa wakubwa lakini wanauza wanatabera mungu maliro netutu wakipeleka bagi ya tano pale mabagi ya kumi pale lakini wanapeleka pesa pale wako ndani ya gereza. Nimeona mtu mmoja amepewa kazi ya kuuza bagi na ananiita ni mhombe tukazo kesi katika koti. Mimi ni kazo ile kesi kwa koti. Edhania mshiria ulibotini. Sababu alikuwa amestakiwa. Kwa maana ndiye alitaka. Wakati alikamatwa na bangi. Endelea kitu anafanya. Mwenye bangi alimwapia. Na alikuwa mama. Na mwenye bangi ni mzee. Na mzuri ni. Akamwambia ukisema ni yangu wewe nitakuua wewe. Mama na huzuni yake na uoga. Otimio ore age kocha. Hakusema bagi si yake. Akimwenya diku kana wage. Alikuwa anasema kila wakati kwa koti sijui sielewi. Au gaga ndiye dioe dimenya na. Kesi kasogamana hapa na nyuki. Na kwela wera no shira no. Mpaka akakimbilia kwangu. Mpaka ayoka hale. Nikamuitania bikuni. Agetana igoro. Wachungaji nyinyi ni watu wa maana. Atukati mbele yako. Mumewekwa hapa watu wakimbilie kwenu. Wewe toko kale kidogo. Mutetee kule bikuni. Ela mumate tagere. Alikuwa amefinywa tu sana. Ndio nyerelio. Kazi ni mingi alifanya. Wera ndio ikuwa alitoka. Lakini husuni kampata siku moja. Hakuna mtu akumsaidia. Alipotupu sana. Akatupu zaidi. Na tukaomba sana. Kesi ilitupwa. Kaibu ega shira na mama akaambia kwenda nyumbani. Mtimio ya kioho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi ya maisha yake yote. Ilikuwa ni kazi ya gereza. Ari kioho adoi. Na wewe jiangalie yake sana. Tawirona ya mtu wa gari. Wakati umepata pesa ngapi kwa mkono huu wako? Hata huu wako sio nako kinao lazima. Angalia ni ngapi pesa imepitia hapa. Angalia pesa yetu kile kwa kwa. Angalia biashara ngapi umefanya. Angalia mayo anaiga. Angalia umelima shamba eka ngapi. Angalia kobrete migodi. Unaweza kuweka jembe hivi. Tunalela kwa umelima eka ngapi. Eka shika na urembo. Unaweza kuwa umeima the whole profits. No, kwa hiyo limetele vitifara. Angalia zile ngombe umekuwa nazo. Angalia maisha kwa namna gani? Na motoreo haki. Haki kama hakuna kuende kwenda bele. I got to go in up. Wewe uko ndani ya gereza. Nenyeleke hapo ndo. Jesus came for you. Jesus kireleto hapo. Alikuja kufungue. Oh kiria ku. Akupatia uhuru. Akoenda. That you may walk. Ningeza hapo. To your destiny. Ningeza kinyele. Uende ukamate yaliyo yako. Uende hapo kinyele. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Twende ni watu wa God. Kutoka from one glory to another. Umeha hapo ndo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Yesu ni wakupanua mipaka. Ndio Yesu ni wako. Na kufunga mikufungua milango iliyofunguliwa. Ako iko na milango hiki tu. Kuna watu wamefungwa. Wako mohetu. Na wazazi wao. Kina ashari. Wakati mzazi anakasirika. Hende na mshere ya lakara. Anasema ni mimi umenitusi. Mimi wachoke leo. Vile unakunywa pombe unaenda na tusi mzazi. Eh, odio ore. Sababu mama yako ameweza kuinama na kutembea pole pole. Atatondora vimago na inamete mgongo hapo. Unamuuliza na unaongeke hende cho hakenyi kama hicho. Hiyo maneno unamuongeresha. Hiyo maneno mashio. Anaweza kufunga wewe. Wako eh. Ufungwe maisha. Oligagote. Kwetu ni kule madhea. Kwa vitu na madhera. Kuna mzee mmoja. Kule mdulio mmoja. Alikuwa ile jeshi ya koloni. Ale hebe ya koloni. Na alikuwa anakuja na bunduki nyumbani. Na kile na mejiga hivi. Na ile kiatu ya polisi inafungwa mpaka hapa. Kila mtu kile kio hagero hai goro. Anakuja na anaroga mama yake teke. Wewe mama ondoka. Oka kama hola kitake. Madhio. Anamsukuma na bunduki hivi. Akamera mokoro pia na koloni na mshindi. Na amekunywa pombe. Eh ndio yale tu. Mama huyu alimwambia, "Mtumia amwe ili atende." Diago. Rago wako. Nili anga akua. Nili anga inama. Dokana ya mwishi ikadi. Dokana huige. Na dokana huige kila toku kiapo. Wakati ni itakufa dirabu. Usiweke hiyo buduki unaniturumanga na hayo chini. Hata hiyo kiatu. Hakuna siku utaiweka chini. Alikuwa na muuliza. Ama uragia tiri. Nitaweka hii na mnagani chini. Niko ndani ya mamlaka. Nitafungua kiatu na mnagani na niko kazi kila siku. Aweka kaka uga. Leura jirati ya mokulu. Wacha siku moja mama yake akaenda hivi akaenda kwa Mungu Baba. Hende mwe matuko no makinyire akigwa. Kazi ya mukoloni ikaisha. Vera mukoloni yoge kina mwe. Dirago akafutwa kazi. Dirago ya vera yoge kina. Askari akistaafu sahi. Modigari age. Huwa anarudisha buduki ndani amare. Ashoka ya mshikoshi ya tububu la anamu. Dirago akaasha.
na mchika alishoka. Alipoenda nyumbani. Hende agevira mchika. Na mafasi mazuri. Hena guwa jana. Niko na nyota saba na nyingine huku. Na kere na aga thegoku. Alienda akaanza kuona. Agevira kiajua kuona. Mikono inafiba. Akiona moko ni maji ya kuona. Ikaanza kujikuta. Nikiona maji ya kuekoja. Inajikuta jinsi mtu anavyo shika bunduki. Ata uhende wa mbezeja kiona woko kwa chekuka. Wasee wakamuambia. Kwa woko ujata mbondolaji kwa chika. Mama alisema nini. Madhuri makimodia. Dolari nika na moko na ukakake. Musee alitafutiwa muti. Mutaito mudarite. Acha na hiyo moto uhende wa mbezeja. Akamabe kama buduki. Evo teo kengira moko. Safari kwa naendaga taoni hivi na muti ni kama mbuduki. Ake zilo kata woko kare zilo na moteo. Besa ikakwisha. Besa ikatira. Kia tuki kakwisha. Kirato weke ina. Alitafuta makato ina kufungaga kama ile kiatu ya polisi. Na kwela ashala jema koto liya kama wana lorigino. Akaishi maisha ya gereza. Aki ya jema tore na wakato. Sababu alifungwa na sauti ya mama. Tonduwa hiru wane motimia na agiku. Usiwai jaibu kucheza na mzazi aliye kunyonyesha wewe. Tia wadaka na motimia osho wako. Waja kucheza na baba aliye kusomesha wewe. Higa kwa mwago daka na mwode osho. Ata kama ukona mari nyingi kuiko mzee wacha mchezo. Na koloni otoke ete kuluka mwode osho. Ata kama masomo yako kuna biki na baba akuina shiro wacha mchezo wewe. Utawekwa gereza wewe. Okuwa wa mtu wa gai. Kuna watu wamefukwa na waajiri kazi. Kuna mtu mmoja ironia rutu ya wewe. Wewe unaajiriwa mkahawa hapa. Ukande kwa mkahawa. Alafu unatusi mwenye mkahawa. Alafu ukaja kwa mlimo wa ya madazi. Unawekewa madazi mengine kwa mfuko ya nyuma unaenda nyumbani naye. Odi yako na rashanisha kuna madazi mene. Unawekewa chai na chupa hapa unaweka kwa jegeka unaenda naye nyumbani. Ukaika kwa karia na chupa kwa. Na kipesa kingine unaweka kwa mfuko wewe. Na chai ndio waikaka. Wakati mwenye hoteli atakasirika. Na bado akora kwa kile kile akala. Na karia kwa sababu business ya ziendi mzuri. Na toro ya shaka yaga wala toroke. Awe na uchungu wa moyo. Toro yake turu. Wewe atakufunga jela. Lango la dawa kwa sababu hapo na mamlaka juu yako. Atondoa hatiko. Mahali umeathiriwa. Hawa atiketo. Mahali unafanya kazi kwa meshiri hapa. Hawa atiketo negeto. Mahali unafanya kazi kwa house huku ni maid. Wewe atiketo utameidi. Aminika sana. Tuwe kama hoka kuu. Kuwa mtu anaye aliaminika. Tuwe kama ndoge hoka. Hautawekwa gereza. Tokuwa ni mtu. Lakini utapata milango imepanuka. Na ndio kupata mlango. Na utakuwa mtu ambaye kuna mali nyingi kuliko mwajiri wako. Akweraga ya godhera mia moja. Maana hiyo ni fomu ya Biblia. Leto ndugu gaita. Wengi wamefungwa gereza na waajiri wao. Kuleto moeto naitoka cha. Hata wale wamama wanacheza na bwana zao. Ona timira madaka anatu. Bible inasema mseni kishwa. Toto ingaya kimodhera ndio moto. Bibi ni huku chini. Hakupia takele nako. Kisa iko na macho jameni. Jogo niko kiona. Anda ukiona hiyo kamuzee kana leba kana kuja hivi kana anguka. Wanaona kamuzee kana hivi kake mbiko kaka ndo. Tafadhali awalai utafute kamba, unafunga, unabeba, unapeleka home. Awalai uweza kamuko ya uka kwa hata ako hiyo. Na kakasa fita vizuri kana ala vizuri. Na dokari kena nungu ya dhabi ya hoa hivi. Kakia muka kakiwa si karefi. Kakio kena kaiwe kaya gatheru. Kaiwe kaya nina wa ili mwe wa afata. Na kana sema aki mama wa ili. Na wakone wakuna lukwa iba. Haa huku niku wako utando. Wewe hautafungwa jela. Lako na hendo kuhu. Lakini kuna siku atakukubali huyo. Loko hendi ya kakwetikira. Kama mama mwaja aliyefanya kitu ya maana. Kama tumio mwe kili ya domwe. Mbamba na yake likuwa ni mulezi wa kupidukia. Mudulu wake nea ni waga mbuno. Lakini ya kina wa kiafu. Nani itirafu? Huwa naambia warefi wengine. Yere wale yaki. Na mutimia wakonemo hanoku. Na kaya mutimia wakonemo hanoku. Bibi yaku wameyakoka. Na onake. Mase wenzake wakamambia. Situpatie time uone hajaopoka. Weida wananore. Akawambia kujeni. Akemera oka. Kujaripuni. Oka imumbo geni. Waikunya pope siku hiyo. Na kwenye ni manju recho. Wakapitia mahali kama hapa kuna matope. Magedhabi la haa. Wakaweka miguu yao kwa matope. Magekira magetoto. Wakakaria matope. Magetoko ya tia. Wanakaa kama matope. Magemota. Wakaenda kwa nyumba. Nyumba kore. Nyumba iko na mkeka. Nyumba ndio wake wanaenda. Nyumba imetandikwa vizuri kwa meza. Etike na ile. Wakakuja wakaingia matope bila kutoa viatu. Magomere ile tia. Lakini mzee wake alitoa. Mdhuru wake alimta. Lakini wale wengine wanasema tunafanya testing. Ala madura hiyo tukoruta. Wanawekea miguu ya mesa. Make jera itaba ine. Wanajipagusa matope na mavitamba. Make hula na nyaka. Na kapet. Make hula na. Mama ako kwa jiko tuwapikia shai. Watupia nao keruka. Akikunja napata vitamba ya white. Ni chafu. Oka. Ah. Ina hiyo itaba ya shai.
mifumo ya Elio. Mtumia leo kwa ikaba iliyo. Akaenda akachukua zingine kwa boxi akatandika. Alipoka kioeti yake. Akawapea shai. Akimahashai. Wakienda kuchukua mkate. Magazia kwa mkate. Wakajipanguza ile mato pengine walikuwa wamebakisha. Wakaweka juu ya vitambaa. Akemota itaiba. Wanaanguka huko chini. Akegalagalia. Anakuja mpaka wanamwaga shai. Akemora, akemaigerera. Anachukua vikombe, anarudisha. Anachukua vitamba, anaweka kwa baketi kona Elio. Akaenda, akatoa pia ya tatu, akatandika. Akawaletea chai ingine. Wale warefi, mare okei wahau. Wakasema, tumeamini huyu ameokoka. Nakwambia hata kuna kina waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mzee wake akamwambia. Inamdhuria kimoira. Aya dole kaleria nao haha. Tumetokana hapa. Hakurudi kwa kiafu. Hapa tuwaliadamana the foreign side na mama kwa kanisa. Na wakatoa ushuhuda kwa kanisa. Hakufungwa jela. You need to be humble. Yoko wako ni nasari kwa mtu ameaminika. Yoko wataka kuoka. Upate kuona gereza zinafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na mengi ya kuambia. Lakini wacha roho endelee kuelezea. Na wachungaji wako hapa. Lakini nataka niwaombe. Mpate kubarikiwa na Yesu mbinguni. Tunataka tumuite Yesu hapa. Katika jina la Yesu. Tupate kusimama. Mimi nataka umkimbilie Yesu. Tunaomba hiyo nuru ifike hapa. Katika jina la Yesu. Hilo wale tuna Yesu. Hetiga wa re mwana wa kwa. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeokoka.